Asante. Kwa masitwa ni tawa Erastus Kivasu Yoka, mbunge wa Mbooni constituency. Kuyo mundi matukwa tano mwai wakatatu tiba Mombasa County, Sarova White Sands Hotel, tukite kunewa midhinsi kana certificates, kana trophies, siya kuidhwa ni best member of parliament Makueni County. Na ningwenda kutungia anuma Makueni County. Alao ndema na neni na CEO wa County Gala Awards, na mwona nina ile kunewa trophy noya Makueni County ta best MP. Asandi sana for seeing me as the best. Kila kingi ndo nyakwasya ni anduma Mbooni alamu idha munangu ni yekura na muidha muno ni enimu seo ni asandi muno nundu wa kiu na ndiasia anduma Mbooni niende na umudhukuma kila mwiki yeni kindu chapata na niende na udhukuma miyusu ya tia la tukite election na angimukulia paumu mbike iye dilikana iye binda ya election either ni the best MP in Makueni County. I think I can still be the best for the next 5 years.